Ni ile ya Spain. Yes, Spain na Cape Verde. Nakwambia jana hiyo kama kuna mpira mchezo mzuri ni hiyo. Yaani gonga ni gonge. Gonga neti ni gonge neti. Nakwambia beti zimeungua. Unasema beti zivaa nini? Ziliungua. Nakumbuka. Yes. Jamaa alikuwa amesema hiyo timu inapigwa 5 and above. Allah. Hata goal ikupatikana. I say. Na sidhani kama kuna mtu aliweka draw. Kwani wamejua ni Hispania inapepeta Cape Verde vibaya sana. Alafu Mungu ni nani? Mungu alifanya ile yake. Pana cheza na mipango ya Mungu bwana. Nyewe usidharau kitu. Yes. Acha tu imalizike ndio ujue uzuri wake. Ndio sana. But mimi nimerauka poa. Gidaro tunaona kumetulia. Yes. Ni watu wa kila mtu kwa shughuli yake. Yes sir. Kujitafutia. Muhimu sana, kila mtu ajitafutie. Muhimu sana. Wala kuongelea siasa. Wangoje time yake itafika. Wakuongelea siasa ni kina nani hawa? Sasa unajua kuna ndio anamkanga tu. Ndio. Anakuja mahali unachapia job yako. Anaanza kuambia, unajua anataka tu usubae kama anaanza story hata kama si wewe si fan wa Gachagua ama ni fan wa Gachagua ama wa Ruto. Ndio. Ameshaanza tu unaonaje one term? Ama two term unaonaje? Yes. Sasa wewe utafanya kazi ama ni siasa mtaani? Sura mwambie tu bro niko kazi ama? Unamwogopa. Badala ya kumwambia. Yes. Kama ulikuwa na elimu ama unafanya kazi ya mjengo, mpatie tu kijiko. Ndio. Yeye ndo atafanya kazi yake, ajua anafanya ya bure ama atalipwa. Hivyo tu. Usisumbuane. Kino ukimwambia jio nini mtakosana. Ile kitu maana kumfukuza vizuri ni umpe ile kitu yote unafanyia kazi pia join. Yes. Akiona vigumu sana kanyage kubwa. Ngoja time itafika. Yes. Wako na tabia mbaya. Mimi mtu akuja na mwambia tu bwana wewe fanya hivi, mimi niko mboka. Sasa unajua aski. Una uhakika atakataa kusikia? Sasa kama ataendelea tu kuongea hapo. Bas, sasa hapo sasa unachukua kiboko. Usikie kitu inaitwa kiboko. Hapo sasa ndio unachukua ile kitu inaitwa kiboko. Unamwambia acha nisimame hivi nirudi. Iko sawa, lakini tumesema watu kwa idling kwa kazi ya watu. Waache tabia. By the way nimeona watu kama hao wengi. Sio mara ya kwanza. Kuna jamaa fulani pia maini complainia hivi akaniambia kuna jamaa fulani yeye kuja tu kwa kazi yangu. Yaani mimi aoni niko yeye upita tu hivi. Akiona tu mic amefungua basi hapo ndiye anataka kuketi. Hivyo ndio kuko siku hizi. Yes. Alafu anaenda kwa nyumba anasema huko nje hakuna kazi. Na ameshinda kwa mwingine huko hivyo, mwingine ameshinda tu kwa barabara. Yes. Mwingine ako tu amekaa chini ya mti ni Google tu. Alafu analia siku ni mbaya. Ati Ruto must go. Sasa bala tuambie nani anafaa rudi, atuambie. Yes. Agenda yake tu ni Ruto must go. Lakini wewe uone Ruto must go? Mimi sijasema sioni ama naona. Unajua ile kitu unaona? Mzaje nikusaidie mahali ama tusaidiane, yes sir. Ukiwa na watoto watatu. Yes. Uko na ndizi 2. Uko na nini 2? Ndizi 2. Yes. Na uko na watoto watatu. Wako mmoja na marafiki zake 2. Yes sir. Nigawia hiyo ndizi. Mimi napatia watoto wa jirani wote mmoja alafu nawaambia kila mtu agawie huyu nusu. Hesabu rahisi. Alafu hiyo waka kwa amepata hiyo moja full, si ndio? Atakuwa amekula mzima bila kupingamizi yoyote. Sasa hivyo ndio watu upande ile nyingine wanafanya. Hao wanasema tuko kwa gava, hataki kitu yoyote. Yes. Lakini wanapitia kwa wale wengine ili ule atapata. Apewe kitu kubwa kuliko hao wengine. I say. Hivyo ndo kanachorwa. Yes sir. Unasikia sisi watu hao nini hatutaki kitu.
hata tutaki vice. Yes. Lakini anajua pale ule mwenye anataka asimame. Ako chini yake. Anajua hataki chochote kile. Nyinyi fanyeni mtakachofanya, lakini kumbe jamaa anajua ile kitu anatafuta. Kabisa. Lazima mtu akuwe mjanja. Lazima kuwe mjanja hapa. Hii siasa nazo za Kenya hizi. Usipokuwa mjanja, basi sasa wewe ndio utajanjuriwa, utaona mashetani na macho. Lakini iko fiti. Yes sir. Naambia tu jamaa wangu wiki. Tunamngoja sana aingie kazi. Yes sir. Boda wangu wengine sijawaona, naambia baridi bana ikifanya wakose kuamuka. Wasidanganyia. Watu unajua sasa hiyo wadanganyia nini? Ati jana niliona World Cup. Ati usiku na hakuna kitu aliona. Jamaa alilala saa 2. Ni kweli. Ati jana alafu namuuliza nani aliscore? Hata sijui mechi iliisha aje. Na uliona nini? Hata hakumbuki nani aliscore. So namuuliza wewe uliona nini? Si niliona kombe la dunia. Hivyo ndio wanafanyanga. Hivyo ndio wanafanyanga kabisa. Sasa hii jamaa anakuja kazini anachelewa kidogo, alafu namuuliza kuliendaje bana? Unajua tu ni World Cup. Ni unajua tu vizuri, alafu namuuliza nani aliscore ajui. Moto namuuliza ilikuwa game team gani na gani? Unasikia mimi kwambia Harambee ilikuwa inacheza. Ala. Harambee tena. Round 2. Asante, shukrani za dhati sana. Poa bana. Anaitwa Mike wengine mara nyingi unifurahisha sana hapa kwenye kipindi Amka na Mtaa asubuhi ya leo pandani 99.9 zikiwa zimesonga dakika 30 baada ya saa ngapi? Basi zikiwa zimesonga dakika 30 baada ya saa 12 asubuhi kwenye makala Amka na Mtaa. Ndugu Evangelist Paul Kisalam, yani a very good morning to you. Ulisema wewe ni team France, nimesahau kuuliza Mike wengine by the way ni team gani? Sisi watu wa Portugal leo ndio tunashuka dimbani. Nimesahau kumuuliza Mike yeye ni team gani? Ndugu Evangelist Paul Kisalam, yani ulisema wewe ni team, nikumbushe kidogo by the way. Kila mtu ukisalimia hapo anasema mimi ni team France, mimi ni team Cape Verde, mimi ni team DRC Congo, the Leopards. Unajua Congo wako na timu moja hapo inaitwa the Leopards of Congo. Timu moja mwacheche sana. Timu ambayo tunaisubiri sana kwa hamu na gamu. Walidhani kwamba wametumaliza, wakasema Congo wakifika huku USA watakuwa na quarantine sijui kwa siku ngapi ndio waende sijui kwa kombe la dunia. Congo na yani nani? Tuko pale pale, hatuogopi mtu yeyote. Tuko pale pale, hatuogopi mtu yeyote. Good morning ladies and gentlemen. Good morning. Mkubwa. Yes sir. Habari ya asubuhi. Mungu anasaidia. Habari za asubuhi mwalimu? Tumeamuka, tunashukuru Mungu. Bado hujaamuka wewe, sauti bado iko chini sana. Kumbe leo umegundua hata sauti. Sauti nimeishika vizuri sana. Wewe ni timu gani? Mimi niko Arsenal damu. Wewe ni? Arsenal damu. Ala, tunaongelea kombe la dunia ndugu yangu. Sasa Arsenal kwa kombe la dunia linaingiliana wapi? Unajua hizi zingine sasa hatukuwaji sana, zikifikia tunaingia chini ya maji. Haya, niambie habari za asubuhi mwalimu. Nimefikiria tu nimeona ni waamshe wanadagoreti wote. Ndio. Nikiwatakia siku njema. Hata mimi nakutakia asubuhi njema mwalimu. Mungu awabariki sana, wajitume watu waondoke. Nimesikia Mike akisema kuna watu wanatembea akisema hawana kazi, wanashinda kwa wengine. Mtu wajitume atafute kazi ya kufanya. Ndio. Kuna mtu anatoka hapa anaenda Karen kutafuta kazi ya juu hapa njiani, amewacha pesa ameenda kutafuta mbari. Ndio. Mtu anaweza anza kuuza mahindi, apike mandazi, apike chips. Utapata hako na risiti badala ya kutembea tu kwamba kazi hakuna. Yes sir. Hakuna kile serikali inaweza kukuletea chakula kwa nyumba. Lazima uondoke ujitume mwenyewe. Yes. Na umweke Mungu mbele. Kwa hivyo wanadagoreti wote wanakabiria, tunawatakia maisha marefu na Mungu awabariki sana. Alafu yes sir. Unajua ni nani anayekumaliza? Ni rafiki wako wa karibu. Rafiki yako ni hatari, chungana na yeye sana. Yule ambaye mnashare na yeye secret, mnakula na yeye. Yes. Huyo ndiye anajua siri zako, anakumaliza. Kwa hivyo kuna wimbo wangu hapo, rafiki kupe. Rafiki kupe. Rafiki kupe. Yes sir. Anaona wewe baadaye anakuangamiza. Ningependa uwafikie wanadagoreti wote asubuhi ya leo, rafiki kupe. Rafiki kupe, acha ni nakili chini, nitakuwa nakupa katika muda usio kwa mrefu. Rafiki kupe.
Na mzee Nyangwesa alienda wapi? Sijamuona siku nyingi. Msalimie sana watangazaji wetu wote hapo wapendwa wa Mtaani Radio. Yes sir. Wasalimie sana, waambie tunawatakia maisha marefu, Mungu apatie nguvu kina Kipe. Ndio. Wote wapatie salamu sana asubuhi ya leo, na wote ambaye wananijua Mwalimu Tom kutoka Torrent. Asante sana. Kibe tuko naye hapa sasa, ashaingia, yuko hapa ndani. Tulikuwa tunaona naye kombe la dunia hapa asubuhi. Yeye ni mzee ambaye anajituma pia. Aendi kwa kazi ya wenyewe kupiga story kama alivyosema Mike. Unajua tunatambua Mtaani Radio sababu ni radio inafundisha wanadamu. Ndio. Inawafungua, inawatia moyo. Kwa hivyo kuene na roho hiyo tu, na Mungu atawabariki, atapanua radio Mtaani Radio. Ndio. Na itaenda mbali. Kwa hivyo yeyote ambaye ananisikia asubuhi ya leo, mtu akitume kwa kazi yake, awache kuweka mafikira kwa mwingine. Ndio. Anawache sana kusema labda serikali. Hakuna vile serikali italetea wewe unga kwa nyumba. Lazima uondoke, ukajitafutie, ukajipiganie. Ndio. Mungu aingie pale aweze kubariki. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo tuseme hivi, ndio saa zingine asubuhi Mungu anatembea na gawa karata. Wewe anakupata unafanya nini? Anakupata umesimama kwa kipanda ya mwingine, ama anakupata na wewe unajituma. Kwa hivyo kila mtu ajitume, na Mungu anatumia ile kazi unafanya kukupeleka kiwango kingine. Kwa hivyo nawatakia tu afya njema wote wanaonisikia, na Mungu awabariki asubuhi ya leo. Kwa hivyo rafiki Kupe, ni vizuri kiwapikia wanadamu wetu wote na wapenzi wote wa Mtaani Radio. Asante sana, siku njema na Mungu awabariki msema. Asante sana mwalimu, kuwa na asubuhi njema, siku njema. Asante sana, salimia wanatoleni wote, Madam Helen na wengine wote pia wapa salamu zangu. Asante na uwe na asubuhi njema. Asante sana mwalimu Tom, kuwa na asubuhi njema hapa kwenye makala Amka na Mtaa. Na asante sana kuweza kutujalia kila laheri na kukumbusha ya kwamba jitume manake Mungu anabariki yule ambaye amejituma tena na zaidi na zaidi na zaidi. Ni saa 12 na dakika 36 Afrika Mashariki. Kwenye 0710606799 ndio nambari yangu ya mawasiliano kwa asubuhi ya leo. Mwalimu Tom ananiambia yeye ni mtu wa Arsenal damu, hata kombe la dunia ajui nini kinaendelea huko kabisa. Ni vizuri kusema ukweli, usije ukaambiwa haya tuambie timu yako ni gani, alafu uona baki unaanza kusema timu tena imetoka wapi? Huku kwema. Amka na Mtaa iko hewani kwa sasa. Unasikiliza ukiwa wapi ndugu mpenzi msaji yangu? Niambie kwenye 0710606799 ndio nambari yangu ya mawasiliano. Kioko Kilonzo wa Ulu unasema very good morning to you mzee mzima. Anasema good morning to you bwana Kioko, na uwe na asubuhi njema. Asante sana kuweza kutegea 99.9 bwana Kioko. Anaitwa Kioko Kilonzo wa Ulu. Asante sana. Alafu kuna Jacqueline Awora anasema tuko pamoja Spenya Kunipindi. Anasema yuko locked in kutoka Kanairo. Gotea Paul Suga na Cyrus Ogaki. Pia wote waweze kupata salamu zako. Emmanuel Mwaga anasema yuko maeneo ya Gitenga Village, Rioma, Kisii County, pamoja na your lovely wife, your lovely parents Anyaboke na Peter Mwaga yuko live. Unajua mimi nikisema tu live ninajua lovely ni mume ama mke, kumbe kuna lovely parents. Alafu kuna MC Werengai Nyongesa, tuko pamoja sana. Kuna John wa Kahedeman, pia tuko pamoja sana. Alafu kuna Benta Akothe, tuko pamoja kwenye kipindi. Kuna Abel Mkatelino Salano anasema mzee mzima kwema zaidi, Viga Mago Center wako Tionde N. Alafu kuna Victor Marcia yuko locked in. Kuna Kenga Palma, pia tuko pamoja na wewe. Davidson Weyema pia unasema good morning to you mzee mzima, unasema tuko pamoja kwenye kipindi 99.9. Zirudi kukuja kupitia 0710606799 ndio nambari zangu za mawasiliano kwa asubuhi ya leo. Tuwezidi kufuatana kwa njia nzuri tena zaidi ndugu mpenzi msaji wangu kwenye kipindi asubuhi ya sasa. Alafu kuna Good Luck Bereda anasema good luck Bereda, mtoto wa mzee mnyonge, wazee wa pamba na michemi mingi tu. Alafu unasema unatokea maeneo ya Shingoni, pande za Kome, mti wa dhambi, Bushosa, Kisiwani, na wapata vizuri tena zaidi. Una rafiki yangu wa Tanzania pale, rafiki yangu mkubwa sana pale Mwanza, tuliwahi kutana na yeye pale, akanipeleka mahali fulani tukajiburudisha kizeezee hivi. Unajua sisi ni wazee pia. Alafu kuna Victor Marcia pia anasema tuko pamoja zaidi kwenye kipindi ya asubuhi ya leo. Unajua ukitembea hii dunia
Isikue vizuri zaidi ati umetoka kwenyu unaenda kutembea sehemu fulani halafu hauna rafiki huko. Unafika huko sasa ndio unaanza kuuliza makanga ati hapa mtu anaweza akasimama wapi? Ati hapa wazee uketi wapi? Tafuta watu huko. Uliza mapema kabla ya kutoka hapa Nairobi. Nataka kwenda kisiwani Zanzibar. Nikifika huko ni area gani nzuri? Wazee usimama wapi? Ni katika area gani ambao wazee utulia? Ni area gani naweza nikakati chini kwa piga gumzo za Kizanzibari hivi? Usitoke hapa alafu MC Werengai Nyongesa, nimekuona. Good morning to you. Nasema tuko pamoja sana. John Wakahedeman, tuko pamoja sana. Fred Moga unasema tuko pamoja sana huko Tion in St Peters Nyakenyomisia Secondary School, tuko pamoja sana. Victor Marcia, tuko pamoja sana kwenye kipindi asubuhi ya leo. Daktari wa meno Kivuli Dental Clinic pia unasema tuko pamoja kwenye show habari za asubuhi. Unasema umeamka zaidi, tuko pamoja sana. Ndugu Evangelist Paul Kisala Amiani, karibu sana kwenye kipindi. Kuna Wasafi Butchery pale maeneo ya Framework kiongeza na Mr Coolboy, pia karibuni sana kwenye kipindi asubuhi ya leo. Alafu na rafiki yangu anaitwa bwana Edwin Wambora aka the Governor Kabiria County, anasema tuko pamoja sana kwenye kipindi. Salamia my best friend Triza, mwambie tuko pamoja sana kwenye kipindi. Kuna fundi Nelson anaitwa Plumber Nelson pia wale wa Promise jamani tokea pale Promise, tuko pamoja sana kwenye kipindi asubuhi ya leo. Nikufahamisha aliyochapishwa katika majarida hapa ndani ya 99.9. Niko na jarida la The Standard, The Daily Nation, The People Daily na Taifa Leo kwenye kipindi ya asubuhi ya leo. The Standard, taarifa ambazo The Standard wamezipa kipaumbele. The Standard wamesema JKIA 337 billion deal. It is Chivayo. It is Chivayo. Chivayo, unamjua Chivayo? Chivayo ni yule jamaa fulani hivi rafiki wa Ruto sana. Ni rafiki wa Ruto sana, raia wa Zimbabwe. Yeye ndiye anaonekana kwamba ameankia deal hii ya shilingi bilioni 375 ili kukarabati uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, ili kukarabati uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. So it is going to be Chivayo ama inaenda kuwa nani pale? Ndio the taarifa ambayo The Standard wameweza kuangazia kwa asubuhi ya leo. Utakumbuka kwamba jarida hili la JKIA ama uwanja huu wa JKIA umevutia hisia mseto kutoka kwa wadau mbalimbali. Mwaka uliopita wa Kenya waliandamana kupinga kupeana kandarasi hiyo kwa watu ambao walidhaniwa kwamba si watu wazuri kuweza kuendeleza ukarabati katika uwanja huo. Manake dili hiyo ilikuwa imepeana kwa kampuni ama kwa mfanyi biashara bwana Adani, lakini Wakenya wakasita sana, hawakuwa na msimamo mzuri zaidi. Kwa hivyo hoja kuu hapa ni kwamba serikali imeidhinisha mkataba wa takriban shilingi bilioni 375 wa upanuzi uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Kampuni inahusishwa na mfanyi biashara wa Zimbabwe Wicknell Chivayo imepewa hisa hizo. Kuna uhusiano unaodaiwa kati yake na Rais William Ruto kama tulivyokuwa tumedai hapo awali. Alafu masuala yanayoibuka hapa ni kwamba masuala ya uwajibikaji na uwazi. Baada ya sakata la Adani, wananchi wanauliza mkataba huu uko wazi kiasi gani? Usalama wa taifa pia. JKIA ni mradi nyeti sana, kuhusisha wawekezaji wa nje kunazua maswali nyingi zaidi. Alafu historia ya Chivayo pia, ripoti zinaonyesha kwamba aliwahi kuwa na kesi za kisheria. Je, hilo linaathiri uaminifu wake? Pia ndizo taarifa ambazo zimeweza kuandikwa pia katika jarida hili la The Standard asubuhi ya leo. Hii ni vita inasemaje? Hii ni vita kati ya maendeleo na uwazi pia. Alafu serikali inasema inaleta uwekezaji mkubwa humu nchini, lakini wananchi wanataka majibu ya wazi. Ni nani ananufaika zaidi? Inaweza kuwa mada moto zaidi na inaweza pia kachangia katika masuala nyingi tena zaidi. Je, unaunga mkono uwekezaji wa nje katika miradi mikubwa kama Jomo Kenyatta International Airport? Hilo ndio swali ambalo tunauliza hapa katika jarida hili la The Standard. Je, unaunga mkono uwekezaji kutoka nje katika miradi mikubwa humu nchini kama uwanja wa kitaifa wa ndege Jomo Kenyatta International Airport? Ndizo taarifa ambazo zimeandikwa katika jarida la The Standard asubuhi ya leo. The Daily Nation, taarifa ambazo wamezipa kipaumbele, wanasema court order don't matter to them. Ndio taarifa ambazo wamezipa kipaumbele hapa, ikiziangazia serikali ya Rais William Ruto. Yaani leo serikali ya William Ruto inapigwa kushoto kulia, ikigeuka huko
mkuu ni kama ile ya Yesu. Nipe mkono huu, inapigwa kofi huko. Yesu alisema ukipigwa kulia unageuza kushoto, ukigeuza kushoto unageuza pia kulia. Yani wakikupiga kulia unageuza kushoto. Ndio majarida ya siku ya leo yanaonekana kwamba yanaiponda ponda serikali ya Rais William Ruto. Kwa hivyo wanasema hapa katika The Daily Nation ya kwamba court order, it doesn't matter to them. Yani hawaamini ama hawa respect kabisa ile uamuzi wa mahakama. Gazeti hili linaonyesha mgogoro mkubwa kabisa kati ya mahakama ama ukipenda judiciary na serikali ama ukipenda executive. Madai hapa ni kwamba serikali imekuwa ikipuuza maagizo ya mahakama. Wahusika wakuu ambao wamekuwa wakipuuza maagizo ya mahakama ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Dorcas Oduor, pamoja na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, waziri wa afya Eden Duale. Na athari yake inaonyesha kwamba kuna kudhoofika kwa utawala wa kisheria humu nchini. Kuna hatari ya anarchy, machafuko ya kitaifa ukipenda, alafu vile vile kuna kukosa imani kwa taasisi za serikali. Hali halisia inaashiria nini? Inaashiria power struggle. Nani ana nguvu zaidi kati ya mahakama na serikali? Swali kwa wananchi likuwa, je, serikali inafaa kufuata kila uamuzi wa mahakama bila swali? Ndilo swali kitu ambacho limeweza kuandikwa pale. Katika taarifa zingine ambazo zimeweza kuandikwa pia wanasema fidia shilingi bilioni 2 kwa waathiriwa wa maandamano. Na taarifa kuu hapa ambayo imeweza kuandika hapa ni kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 2 kufidia zaidi ya watu 1000 walioathirika na maandamano. Fidia inahusisha vifo, majeraha, utesaji na vile vile ukiukaji wa haki za kibinadamu. Ndizo taarifa ambazo zimeandikwa katika jarida hili la The Daily Nation asubuhi ya leo. Alafu kuna breakdown muhimu sana, muhimu kwa msikilizaji wangu wewe, ni kwamba kifo kwa kulingana na jarida hili la The Daily Nation, kama na familia wako alipoteza maisha yake kutokana na dhuluma za kijamii ama dhuluma za polisi ama kutokana na hizo maandamano, basi atakuwa anapokea shilingi milioni 3.5 na zaidi. Yani iwapo mtu wako alikufa katika kutokana na ghasia hizo, shilingi milioni 3.5 ndio utakuwa unapokea na zaidi. Majeraha makubwa hadi shilingi utakuwa unapokea hadi shilingi milioni 2. Unyanyasaji wa kijinsia utakuwa unapokea hadi shilingi milioni 5. Ndio taarifa ambazo zimeweza kuandikwa hapa katika jarida hili la The Daily Nation. Hii ni hatua ya kuwajibika kwa serikali, lakini pia ni ushahidi kuwa kulikuwa na matumizi mabaya ya nguvu. Alafu vile vile mfumo wa usalama una changamoto zake. Swali likiwa hapa, je, pesa inaweza kufidia hali iliyopotea? The People Daily, taarifa ambazo wameweza kuandika asubuhi ya leo, wanasema Ruto's 2027 playbook, the political power of state funds. Ndio taarifa ambazo zimepewa hapa kipaumbele katika jarida hili la The People Daily. Wanasema Ruto's 2027 playbook, the political power of state fund. Wanasema Rais William Ruto amejiframe yeye mwenyewe kama champion for ordinary citizen wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, lakini sasa ameroll out a number of money laden project ambazo lengei tu kuonyesha kwamba kuna economical tools but also potential asset that could influence voter behavior in coming elections. Ruto must go. Watu wamekuwa wakiimba Ruto must go, lakini sasa mungwana huyu amejiposition kama mmoja wapo wa wale ambao atakuwa anavutia watu wengi sana. Miongoni mwa pesa ambazo amewekeza nyingi kuweza kuvutia watu ni pamoja na Hustler Fund, Nyota, miongoni mwa projects ambazo ameziweka pale. Anasema hapa kuna ile inaitwa Social Health Authority pia. Watu wengi wanailaumu, lakini jamaa ameshikilia papo hapo, lazima liwe liwalo, kunyeshe kuangaze, yuko tu pale pale. The National inaitwaje pia iko pale. The fund in expect kufanya nini? Vile vile vitu hizo zimeweza kuandikwa katika jarida ile la The People Daily asubuhi ya leo. Mwisho kabisa, ndugu mpenzi msaji wangu, na kupatia yaliyochapishwa katika jarida ile la Taifa Leo. Wanasema Mulembe yapiganiwa. Alafu wanasema kivumbi kikali zaidi, makundi mawili makuu asimu katika uchaguzi mkuu ujao, yakiongozwa na Rais Ruto kwa upande mmoja na upinzani yaamua kupeleka vita magharibi, kila mmoja likitaka kushawishi wapiga kura wa uko waliunge mkono. Wikendi
wikendi kisadfa makundi hayo yalipiga kambi kali siku 3. Ni nani atashawishi kura nyingi za Mulembe? Ndio swali ambalo the Taifa Leo wanauliza kwa sasa. Ni nani atashawishi kura nyingi za Mulembe? Mulembe boss, kina Mike Wangina Road na wengine wote, kina ndugu Evangelist Paul Kisala Amiani. Ni nani atawashawishi hao jamaa waseme Mulembe boss weze kuchukua kura zao nyingi tena zaidi? Ukaidi wa serikali sasa wasikitisha. Ndio taarifa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pia katika jada hizi. Mapuuza ya maagizo ya korti saa kuhusu msitu Imendi na ujenzi wa kituo cha Ebola ya Kera. Ndio taarifa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele hapa. Yaani Wakenya wengi wanaona kwamba hiyo ni swala ambalo lina kera tena zaidi. Waanga wa maandamano pia kulipwa donge. Taarifa ambazo zimeweza kuandikwa hapa katika jarida hili la Taifa Leo asubuhi ya leo. Alafu taarifa zingine zinasema afueni Iran na Amerika wakiafikiana pia katika mkataba huo wa amani. Mlango bahari wa Hormuz sasa utafunguliwa. Wenda bei za mafuta sasa ikaweza kushuka katika siku za hivi karibuni. Niandikia kupitia 0710606799 kuhusiana na yale yote ambayo ungependa niweze kuangazia kwa kina zaidi ili uwe na asubuhi njema. Nikukumbushe tena mechi kati ya Ubelgiji na Egypt ilitoka sare ya kufungana goli 1-1 katika kombe la dunia, mechi ambazo zilipigwa usiku wa kuamkia leo. Iran ikatoka sare ya magoli 2-2 na New Zealand muda mfupi uliotamatika. Alafu leo usiku katika mechi za kombe la dunia itakuwa ni zamu ya Ufaransa wakizipepeta dhidi ya Senegal. Nani atakuwa mkali? Alafu Iraq wao wenyeji wa Norway. Nani atakuwa mkali katika mechi za asubuhi ya leo ama mechi za usiku wa leo? Kumbusha kwamba Cote d'Ivoire ndio timu ya kwanza ya Afrika kuandikisha ushindi katika mechi za kombe la dunia zinazoendelea kule nchini Marekani, Canada na Mexico. Sweden ilipepeta Tunisia magoli 5-1 katika mechi ya hapo jana. Belgium na Egypt zikatoka sare ya goli 1-1. Hispania na Cape Verde zikatoka sare ya kutofungana. Alafu Saudi Arabia na Uruguay pia zikatoka sare ya kufungana goli 1-1. Ndio mechi zilizopigwa hadi kufikia sasa. So far so good. Good morning ladies and gentlemen. Ni saa 12 na dakika 50 Afrika Mashariki. Karibu sana kwenye show